Kihiko, na nimeokoka, Yesu ni Bwana. I have 1,001 reasons to thank God for in the new year, but the greatest of them all ni kuokoka na kudumishwa na yeye. Basiomake mwole kado no kuhonokio na kutulio ni kuatulia mwenene na musifu Bwana kwa sababu yake. Sasa nasimama mbele zenu nikishukuru watu wengi wamesimama hapa wakaongea wakasema Kihiko FOMC 2017 imefika. Na ndio unaona tumebadilika. Kuna timu Kihiko pale wachache wasimame tu wapungie watu mkono. Usione ukauliza hawa ni nani. Kuna timu kubwa sana inafanya kazi yetu kwa ajili ya Mungu, sio hawa, ni wengi. Kwa hivyo mjue mgurumo, ukisikia mgurumo na wewe na uende na mgurumo. Watu wa wacha Mungu, watu ambao wanaheshimu na wanamcha Mungu, ndio sasa wanatakiwa watawale Maai Mahiu. Na Mungu atatupatia hicho kibali, tufanye kazi kama hii ya Mungu tumeifanya, na tufanye ingine kwa watu wa Maai Mahiu. Neti wogo. Ika yaromu lani. Nomi nama tu mama hoya. Mutu hoya le mono. Mugitu hekura mwema mkoro mugitu hoya.